Pindi tu Rigathi Gachagua alipoweza kuwa impeached na bunge la seneti, maafisa wake wa usalama, magari, pamoja na wafanyikazi wa serikali alioweza kupatiwa na serikali, waliweza kungatuliwa na kuondolewa nyumbani kwake na akaweza kubaki bila usalama. Sasa hivi, sehemu ya usalama wa naibu rais Rigathi Gachagua imeweza kurejeshwa usiku wa leo saa chache tu baada ya kuondolewa na serikali. Hatua hii iliyomwacha kuhangaikia usalama wake, ambapo mpaka Rigathi Gachagua akasema ya kwamba iwapo kitu chochote kitamtokea basi ni William Ruto. Ruto kulisikia hilo sasa hivi ameweza kutuma timu nzima ya security ya Rigathi Gachagua. Ameweza kurejesha timu nzima ya Rigathi Gachagua ya usalama na kumrejeshia pamoja na magari yake yote ya serikali. Baada ya kutoa tahadhari hadharani kuhusu kufichuliwa Gachagua, alionekana kwenye ibada ya kanisa leo katika kaunti ya Kiambu wikendi akiwa na usalama zaidi kuliko alivyokuwa nao siku kadhaa zilizopita. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thangwa, mshirika wake wa karibu, alithibitisha sasisho hilo Jumapili akiweza kukubali ya kuwa Rigathi Gachagua aliweza kurejeshewa security yake nzima na William Ruto. Nikimnukuu, jimbo ama security zimrejeshwa sehemu ya maelezo ya usalama ya naibu rais Rigathi Gachagua. Alishiriki akikaribisha mabadiliko lakini akisisitiza zaidi kwa moyo huo huo na iomba serikali kurejesha timu yake yote. Haki si lazima tu itendeke lakini lazima ionekane inatendeka. Akaongeza akidokeza kwamba marekebisho haya ya William Ruto ni mwanzo tu. Wafuasi wachache wa Gachagua walikuwa pamoja naye katika kanisa hilo la St. James SK Leo Cathedral huko Kiambu. Nikinukuu gazeti hilo la kenyans.co.ke lililochapisha ripoti hizo, lakini kabla nisonge mbele chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe. The state has reinstated part of Deputy President Rigathi Gachagua's security detail, the senator said on Sunday, adding in the same spirit, I urge the government to take the next honorable step and reinstate his employees as well. Justice must not only be done but also be seen to be done. Ma senator Cleophas Malala, John Methu, John Nyutu na Thangwa walionyesha ungwaji mkono wakisimama karibu na Gachagua huku wakikabiliwa na mizozo ya kisiasa na kisheria. Urejeshaji huu wa usalama kwa sehemu umezua mazungumzo kabisa. Wafuasi wanahoji kuwa uondoaji wa awali ulionekana kuwa umepitwa na wakati na kupendekeza nia ya kisiasa. Yote haya wanasema naibu rais awe ameshtakiwa au la, anastahili kulindwa na serikali. Wengine hata hivyo wanashangaa ikiwa maamuzi ya usalama yanatumiwa kama mchezo wa nguvu na kusababisha maswali zaidi kuhusu jinsi hatua hizi zinafanywa kila mara. Kwa mabadiliko ya ghafla ya moyo wa serikali, watu wanauliza, je, huu ni msimamo wa kulainisha au ni jibu tu kwa shinikizo la umma? Kwa sasa wanaomuunga mkono Gachagua wanatumai kuwa ni ishara ya mengi zaidi yajayo huku akipitia vita vya kisheria. Mtazamaji wa Simulizi Media, ni nini maoni yako? Je, sehemu ya kumrejeshea security yake ni sawa au serikali ingie ndani yote na kumpa usalama kamili? Na kuachia uwanja huu wa comment section, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Subscribe huko kwa taarifa zaidi kuhusiana na swala hili.